Ningependa wa Kenya wajue na hasa the Murembe Nation kwamba hii safari ambayo tunaenda, you will have only one shot. Yes. Risasi ni moja. Risasi ni moja. Yeah. Tisiposhikana chini ya oka kupata tena takuwa ndoa. Ndoto ile. Ninawasi umoja wenyu Murembe Nation, kaeni kituki moja chini ya Musalia Mudavadi, chini ya Weta. Iko wale ambao wamesema ati oka kazi yao ni boardroom, kazi yao ni mkutano tu, mkutano. Leo tumefika kuwaeleza kwamba hivi gari au ndege atembee na mate. Kweli? Kweli kabisa. Sio mambo yote tumepanga. Sasa tumetayarisha mafuta. Yes. Tumetayarisha jet A1. Yes. Tumetayarisha kila kitu. Sasa gari ya moshi imetoka. Imeng'oa nanga.